Happy Hippo ana mawazo. Labda ndege wanaweza kuwasaidia kushuka chini. Hello, I'm Happy Hippo. Help! Help! Help? Neno help linamaanisha saidia kwa Kiswahili. Ni vizuri kusaidia wenzako. Help! Aha! Help! Help! Inaonekana ndege hawaelewi wakina Akili wanachoomba, na fikiri wamesahau neno moja. Mhm. Ni neno gani? Hebu liseme kwa Kiingereza. Please! Oh, aha! Please help! When I need something, I say please, help me please, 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 please. I say please, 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 help me please, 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 please. Please help! Oh, wow! Hili neno linasaidia. Sasa ndege wako tayari kuwasaidia maana wameomba vizuri.